Mwavoka shule. Afu baba nilisahau kukuambia. Sisi tuna safari. Ya kwenda wapi? Yaani darasa letu zima wote tuna safari. Tunaenda huko mbali mbali. Wapi? Huko hivi Mtwara Mtwara kule mpakani mpakani karibu na Zambia. Mtwara mpakani na Zambia kule? Sasa mnaenda kufanya nini? Kule? Yaani kule tunaenda kufanya majaribio ya kisayansi. Yanaitwa test tube. What? Test tube? Ujisuguma. What? Hiyo haina kisukuma baba. Haya, sasa si mnaenda darasa lazima na wana walimu wenu? Haina neno, lakini muda gani mtarudi? Kesho. Sio kesho, tutachukua hata miezi minne hivi. Miezi minne? Hapa baba inabidi nipatie na hela kidogo mwanao nikaji na nini? Kula nini? Kitu kama hivyo. Afu rafiki yangu anakusalimia huyu. Nani huyu? Anaitwa Live Production. Anaitwa Live Production. Hiyo inaga kisukuma baba. Haya, shika. Basi asante. Haya. Natosha kweli. Sasa baba ngoja mimi niondoke. Yeye nendeni ila tu mkimaliza nani test yenu unarudi. Kene hangi chini? Baba tusalimiane kwanza, bana de. Mwadi. Ehe. Eli ule. Kee chini? Ichi. Baba sasa ichi? Ichi ni ndo yale majaribio yale tulivyoenda kufanya kule Zambia Zambia kule. Sasa wakajaribia kwenye mwili wangu. Majaribio gani yake na yimhumbe yi? Sio ngumbe. Wewe. Hii tukienda hospitali si mimba kabisa hii? Eh? Mimba baba. Hii inaitwa laboratory, sio mimba baba. Eh? Hii baba inaitwa laboratory jamani. Don't make noise in the laboratory. Au umeanza? Sasa hii itaisha lini sasa? Haya majaribio yataisha lini? Hii itaisha baada ya miezi 9. What? Leba huko. Miezi 9 leba? Haina jinsi, lazima nijifungue tu. What? Pumba. This time is not.